Our presenter this evening is none other than Esperance Jedote, one of the speakers hosting this session this moment. She's an internationally renowned speaker who does nutrition talks. We want to invite you to join us and enjoy the beauty of hope revealed through the health sessions. May God be with you even as you spend time watching and celebrating this moment, knowing and learning more about our health. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninasalimu wote katika jina la Bwana. Ninatumaini kwamba kama ambavyo ulibarikiwa sana na somo lililopita siku ile ya jana tukizungumza kuhusu kusafisha bongo, na leo tena utafaidi sana tunapozungumza kuhusu kusafisha damu. Kwa wale wanaotutazama kutoka nje ya New Life, ninaomba nikuombe kwamba kile tulichokizungumza jana kiweke katika matendo, na hiki cha leo tena ukiweke katika matendo, ili yale yote ambayo ni maswali unayojiuliza ukizungumza kuhusu mifupa yenye matatizo. Kuna mwingine kutoka Kisumu anasema tafadhali niombe. Hakika yake tumekutaja katika maombi, lakini ninapenda ufahamu kwamba huenda ikawa somo la leo ni kwa ajili yako. Wewe ambaye unanitazama kutoka nyumbani, ninaomba ufarijike ukijua kwamba huenda leo ndio ulikuwa unasubiri ili utende tu kile kunachopaswa kutenda, lakini ikawa ndilo jibu ya kile ambacho unapaswa kutenda. Siku hii ya leo tunataka kuoga. Tulianza kuoga mwili mzima kama kawaida, lakini tukaoga kichwa, na leo tunataka kusafisha damu vizuri sana, na ni kwa namna tofauti, na utaelewa na utapenda kabisa. Tunasema tutatumia maji na lishe, naturally, the natural way. Kwa hiyo kuwa pamoja na mimi tunapokwenda katika mfululizo wa mambo haya, leo tutayachanganya kweli kweli. Hebu tuweze kuangalia kwanza, damu ni nini? Damu ni kitu gani? Kama ningesema nikuulize saizi damu ni kitu gani, ungeniambia vitu vingi sana kuhusu damu. Mwingine angesema damu ni kimiminika, lakini naomba nikwambie kwamba damu ni kimiminika chekundu, kiko ndani ya miili yetu na miili ya wanyama, na ni muhimu kwa ajili ya vitu vingi mwilini, pamoja na kubeba oxygen. Inabeba pia virutubishi. Alafu ikiviingiza kwenye seli, ikikuta uchafu inatoa. Ikiwa imebeba vitamini na madini, ikifika huko ikikuta uchafu inatoa. Kwenye damu kutakuwa na nini? Kwenye damu kuna vitu vingi, lakini cha kwanza kabisa tukipe nafasi yake ni seli nyekundu za damu. Kingine ambacho kiko kwenye damu ni seli nyeupe. Hatuzioni kwa macho kwa sababu tayari damu seli zake nyekundu zimeshafanya kila kitu kwa chekundu, lakini mle ndani kuna seli nyeupe. Pia kuna viplatelets, visahani, na tutaangalia kwa undani kwamba hivyo visahani vinafanya kitu gani. Kuna plasma. Yaani ukitoa seli nyekundu, ukatoa nyeupe, ukatoa platelets, utapata ute kama wa manjano manjano, creamish, ambao huo ndo umebeba virutubishi vyote, umebeba protein, una minerals, una enzyme, una phytochemicals, na zote ziko ndani ya damu. Kwa hiyo unapoiona damu, damu inakuwa inaonekana ni nyekundu kwa sababu tu ya zile seli zake nyekundu. Chembe nyekundu za damu. Chembe nyekundu za damu, hebu tuangalie, tujaribu kufanya kitu kwenye chembe nyekundu za damu. Kwenye chembe nyekundu za damu tutachukua kitu ambacho kiko wazi kama hiki. Alafu tujaribu kutengeneza tuone kama tutaelewa somo kidogo kuhusu chembe nyekundu za damu. Nitafanya tu assumption, japo sivyo ilivyo. Nitafanya assumption kwamba hizi ni chembe nyekundu za damu. Alafu katika assumption yangu tuweke maji. Na tukiweka maji tuone kwamba itatusaidia kuelewa somo la leo. Kumbuka kwamba haya ni maji.
Na amekutana na kitu tulicho kiunda, tukakiita seli nyekundu za damu. Lakini kwa kitu hicho, mchanganyiko wote umekuwa ni mwekundu. Naomba uelewe hivi, maji ambayo unakunywa sasa hivi yataingia tumboni, yatapita kwenye kuta za tumbo, yataingia kwenye mirija ya damu. Kwa sababu ya seli nyekundu za damu, maji utakayokunywa baada ya dakika chache yatakuwa ni damu. Hebu kama umenielewa, hebu tupungiane tu namna hii. Nataka nijue kama niko na darasa, maana darasa la leo ni tamu. Lakini nataka uelewe somo zima la maji, lakini uelewe kutoka kwenye pointi hiyo kwamba maji itakuletea chembe nyekundu za damu. Na chembe nyeupe zina majina yake, kama vile ambavyo sisi wanadamu tuko na majina. Tuko na Richard, tuko na Mary, tuko na Grace. Chembe nyekundu za damu nazo zina majina yake. Tuko na neutrophils, tuko na monocytes, kuna lymphocytes, kuna eosinophils na basophils. Hizo ni majina tu, wala zikubabaishe. Na zote ziko na kazi yake tofauti. Hizo hushughulika na ulinzi ndani ya mwili wako. Kuna chembe nyeupe za damu. Chembe nyeupe za damu, kuna lymphocytes pamoja na phagocytes. Hizo hazitaonekana sana, lakini kama tulivyozungumza kwamba ni kwa sababu zimefunikwa na chembe nyekundu za damu. Kazi ya damu ni nini? Moja, kazi ya damu ya kwanza kabisa na muhimu ni kusafirisha oxygen. Chembe nyekundu za damu zimekaa kama vibakuli fulani hivi. Kwa hiyo zile zinasafirisha oxygen na zinabeba oxygen zikipeleka ndani ya seli, lakini hazirudi bure. Damu inapopinduka, ile seli inabeba hewa chafu kutoka mle ndani. Kwa hiyo pia husafirisha virutubishi. Tunakula kwa sababu ya virutubishi, protein, vitamin, madini, yale yote husafirishwa katika damu. Pia kuna vichocheo, kuna hormones na kuna vimengenyo, enzymes. Vile vyote husafirishwa. Damu hiyo hiyo inapokwenda, ikifika, itakuta katika normal process za kujenga mwili kunakuwa na byproduct, kunakuwa na uchafu. Kwa hiyo hiyo zinatoa uchafu, zinatoa hewa chafu, zinatoa kemikali zinazozaliana mle ndani. Lakini wakati mwingine zile tunazivuta, wakati mwingine tumezila na chakula. Kwa hiyo inatoa na asidi kwenye mwili. Hiyo bado ni kazi ya damu. Lakini pia ndani ya damu kuna chembe hai ambazo kazi yake ni kugundua mavamizi. Yani zinafanya kazi ya upelelezi fulani hivi, zinapita tu na msafara wa damu kwenye mifereji yake. Lakini kazi yake macho tu yako namna hii, yanaangalia, yanaangalia zile tabia za seli. Yanaangalia hii seli ni mwenzetu au sio mwenzetu. Wanaangalia, je, huyu anafanya kazi sawa na sisi au yeye anaharibu? Kwa hiyo yeye kazi yake anafanya ya upelelezi. Ndani ya damu kama umeshagundua ukipata bruises au ukijikata, baada ya dakika chache unakuta kama kuna ute, kuna gundi, zile ni platelets, nazo ziko ndani ya damu. Kwa hiyo zile kazi yake, moja, ni kusaidia kwamba damu isiendelee kumwagika, ikaharibika na ukapoteza wingi wa damu. Lakini cha pili, inazuia tena mavamizi kutoka nje yasiweze kuingia ndani. Damu ina magrupu yake, ABO, kuna A negative, kuna positive, kuna B. Somo langu haliko kwenye magrupu ya damu, kwa hiyo nimezitaja tu kama vile kuzitaja. Kwa sababu leo tuko katika kuangalia kama damu inachafuliwa na nini, hembu tuangalie kwamba inakuwaje mpaka kitu kiko ndani ya mwili wako kikachafuliwa. Inakuwaje mpaka kuwe kuna haja ya kusafisha damu. Ulaji usiofaa unaongoza kabisa kwa kuchafua damu. Utasema ulaji usiofaa ni ulaji gani? Kuna vitu vingi tunavyokula ambavyo sio vyakula. Kwa hiyo hivyo vinaharibu sana. Tindikali inachafua damu. Mrundikano wa mafuta na lehemu katika damu unachafua. Mara nyingi tunakula hata pia vyakula vilivyokaangwa. Tunakula vyakula ambavyo viko na kolesterol. Hivyo vinaongeza kolesterol katika miili yetu. Kuna gesi chafu tunazivuta, na wakati mwingine mapafu hayana uwezo wa kuzichuja na kuzitoa. Kwa hizo nazo zinaingia kwenye damu na zinachafua damu. Kuna kemikali. Marafiki zangu, maji tunayokunywa, vinywaji tunavyokula, vyakula tunavyokula,
Yani vyote hivyo vimejaa kemikali. Kwa hizo zikiingia ndani, kwa sababu sio sehemu ya seli ya mwili wako, na wala sio sehemu ya virutubishi, basi hizo kemikali zinachafua damu. Maradhi na tabia zetu. Tabia zetu mara nyingi zinakuwa ni zile ambazo utakuta tunajua kabisa kitu fulani ni kibaya, lakini bado tunakitumia. Tabia zetu ni kwa mfano kitu kama tunakunywa pombe, tunakunywa vinywaji vyenye masukari na tunajua vina shida. Tunakula vyakula vya kisasa na tunajua kwamba vina shida. Vimekuzwa kwa mavitu ya kisasa. Tunajua kwamba vile vyote vina matatizo. Kwa hiyo vile vyote vinaharibiwa. Yani kwa sababu ya wafanyabiashara wao wana mipango yao, lakini sisi watu walishe pia tuna mipango yetu. Mipango yetu sisi ni kwamba huu mwili uwe na afya njema. Mpango wake yeye anataka kupata pesa kwa muda mfupi. Kwa hiyo utakuta huo ushindani wa mfanyabiashara. Yeye atatumia kitu chochote katika ukulima wake au katika mazao yake au kuyatunza ili mradi tu yeye aweze kufanikisha lengo lake. Na sasa sisi tukiviangalia tunasema hii kemikali sio nzuri, tunaangalia hii rangi sio nzuri, na zikiingia kwenye mwili zinakuwa na shida. Tunapougua tunakunywa madawa. Yale madawa sio sehemu ya lishe, kwa hiyo yanaharibu miili yetu. Lakini pia ziko sumu zinazosababishwa na machumvi chumvi. Na hata chumvi yenyewe inageuka inakuwa ni shida katika mwili. Kuna tatizo ambalo tutaliona juma hili, kuto kupata choo ni tatizo. Na kwa hiyo basi, kwa sababu ya vitu kama hivyo, hebu tuangalie namna ya kusafisha damu. Leo tutajikita sana kwenye maji. Tutajikita sana kwenye maji. Lakini tunapojikita kwenye maji, maji ndilo litakuwa ni somo kubwa, maana mengine huenda yote tukayaelewa. Naomba tuingie kwenye kitu kinachoitwa matunda. Matunda yote yana maji. Yale maji ni pure, ni sterilized na ni maji yaliyo hai. Ni maji sahihi ambayo mwili wako unayasubiri na damu yako yanasubiri kwa maji hayo kwa ajili ya kusafisha. Mboga. Tunapoangalia katika mboga za majani, mboga zote ziko na maji. Yaani tukiangalia haya hizi mboga, hata ukiichukua namna hii, ukiifikicha utatoa maji, ukiblend itatoa maji ya kijani. Mboga zote utakazojaribu kuzitumia, hizi zote ziko na maji ambayo mwili wako unasubiria. Na kando ya maji tu, lakini pia ziko na phytochemicals, zina vitu vizuri. Nilikuambia kitu kimoja tu ambacho sitakwambia ujaribu, labda ni majani ya mhogo, kasava. Hayo tu peke yake ndio nitaogopa kusema kitu chochote kile. Kwa mfano, hii ni coconut water. Tunaita dafu. Mara nyingi hatuna tabia ya kunywa madafu. Na sijajua ni kwa nini, lakini huwa hatuna hiyo tabia. Kwa mfano, labda nikiuliza audience nilionayo hapa New Life na nikizungumza na wewe pale mahali ulipo. Juma lililopita au siku 10 zililopita, ni lini ulikunywa dafu? Na yet dafu lina maji piwa. Tutakavyozidi kudadavua habari ya dafu, utaelewa kwamba dafu lina maji sahihi. Actually, watafiti wamegundua kwamba ikiwa mtoto amezaliwa leo na mama yake akawa na shida, kwa namna zote zilizothibitishwa hawezi kunyonyesha, lakini ukawa na dafu pembeni, lina madini, lina enzyme, lina virutubisho ambavyo mtoto kama angeweza kunywa lingeweza kumsupport katika maisha yake kwa muda wakiwa anasubiria habari za kutafuta namna ya kumlisha mtoto. Yaani ni kitu salama kiasi hicho. Sasa ngoja nikuulize, baada ya kuzungumza kuhusu maji, ninakusihi hembu fanya utaratibu fulani wa kukifanya hiki kitu kwa rafiki yako, maji ya dafu. Yaani ukichelewa sana, unaona kabisa kwamba labda nimekaa sana, nimemaliza wiki bila kunywa dafu, lakini ifanye iwe rafiki yako wa karibu, kwa sababu yana maji yanayokubalika ndani ya seli na hayaendi peke yake. Kuna watermelon. Hii ni pure alkaline. Tunapozungumza habari ya alkalinity na acidic, hii ni alkaline. Marafiki zangu,
miili ya wanadamu ndani ya mwili wetu, ile scale ya kucheki pH, kiwango cha hydrogen ambacho kiko ndani ya mwili au kwenye damu, scale yake inavari kutoka kwenye 0 mpaka 14, na ikifika 7 inakuwa neutral. Ikiwa chini ya 7 ni acidic, ikiwa juu ya 7 ni alkaline. Lakini miili yetu sisi inatakiwa icheze kwenye 7.35 7.45. Unaiona kabisa ni alkaline. Kwa maana hiyo ni kwamba unapokula vyakula vilivyopikwa, vyakula vilivyopikwa bidhaa yake ya mwisho baada ya kumengenywa inakuwa ni acidic. Yaani wewe kula mboga za majani madam umeshazipika, end product itakuwa ni acidic. Ukila nyama, end product ni acidic. Hata kama ukila vyakula vya wanga lakini vimepikwa, end product ni acidic. Lakini ukila watermelon au ukapata watermelon juice, watermelon juice ni alkaline. Kwa hiyo kwa sababu bidhaa zetu nyingi ni acidic, jaribu kutumia bidhaa ambazo ziko alkaline, kama vile ambavyo tumesema maji ya dafu ambavyo tutaona hapa kwenye watermelon. Lakini angalia hapa, hii ni orange. Orange juice. Unapotumia kinywaji kama hiki, ujijue tu kwamba unasafisha damu. Lakini kuna shida moja, usinywe orange juice baada ya kula chakula chako. Umekula chipsi zako vizuri hapo, umekula na sausage, usije ukala kaugali na nyama ukasema niliambiwa kwamba orange juice ni alkaline. Unakunywa kwenye tumbo tupu kama chakula. Kama vile ambavyo unaamua kusema kwamba nakwenda kula, tukumbuke kwamba hapa hatuzungumzii kula kwa kawaida, tunazungumza kuhusu program maalum ya kusafisha damu. Yaani wakati huo umefanya kutenga muda maalum na ukaamua kwamba labda juma hili lote nitakuwa nasafisha damu. Kwa hiyo kama utaamka asubuhi utakunywa maji ya dafu, baada ya lisali moja utakunywa watermelon, baada ya lisali moja utakunywa orange. Ngoja nikwambie. Hapa kuna fresh vegetable juice. Iko fresh. Yaani inawezekana ukawa umetengeneza na mboga yako yoyote. Inawezekana umetengeneza na terere. Labda umetengeneza na managu. Umetengeneza na spinach. Inawezekana umetengeneza na kitu chochote, kumbuka chochote. Tumia utundu wako, tumia utashi wako. Unaweza ukaweka a bit of lemon. Unaweza ukaweka kapainapo kidogo kama unajali kuhusu ladha. Unaweza ukatengeneza kinywaji kwa ajili yako na kinywaji cha familia yako. Na ukifanya hivi utajikuta tayari kumbe umekaa vizuri sana. Labda umeanza hivi, glasi ya maji. Lakini ukafuatia na maji ya dafu baada ya lisaa. Na ukakaa kidogo ukanywa watermelon. Na ukakaa tena ukanywa juisi ya chungwa. Na sasa umeamua kuchukua juisi ya mboga. Na kana kwamba hujamaliza, ukaamua kuchukua juisi ya tango. Tumia chochote kingine ambacho kiko hai. Unaweza ukaamua kuichanganya na celery. Unaweza ukaamua kuichanganya na tangawizi, bora tu kitu kiko hai. Unaweza ukaamua kukata kitunguu. Unaweza ukaweka kitunguu swaumu. Sitaweza kuvitaja vitu vyote ambavyo ungeweza kuvitumia kusafisha damu. Lakini kwa lugha nyingine ni kwamba vitu vyote vibichi, herbs zote ni nzuri kwa kusafisha damu. Lakini pia plants zote zinasaidia kusafisha damu. Na utaona kwamba utakapofanya hivyo, hivi vitu vitakubariki. Unaweza ukatumia watercress. Kuna matunda hatujayataja hapa, lakini unaweza ukayatumia. Na namna ya kusafisha damu pia, unaweza ukatumia mafuta ya samaki. Ukitumia mafuta ya samaki au ukitumia mafuta ya mzeituni, mafuta ya mzeituni pia yatakubariki sana. Tulizungumza kwamba unaweza ukatumia mafuta ya samaki ambayo yako kwenye capsule form, bora iwe natural, au unaweza ukatumia mafuta ya samaki ambayo ni kimiminika. Unaweza ukatumia hayo pia. Sasa kitu kingine ambacho unaweza ukatumia ambacho ni kizuri na tunacho kingi, unaweza ukatumia olive oil. Unaweza ukatumia olive oil, na siri yake ni hivi, itumie katika ubichi wake. Kwa mfano hapa tuko na bakuli la salad. Nataka tu kukuonyesha jinsi ambavyo unaweza ukatumia olive oil ikakubariki katika ubichi wake. Hii ukiitumia na ukiamua kuimwaga hapa, usipike kwanza. Kuna watu wengine bado wanaona ni shida. Anaona kwake itakuwa ni shida kidogo kwa ajili ya kutumia
olive oil mbichi au mafuta mafuta ya nazi mabichi. Ukitumia hiki kitu kitakusaidia sana. Kwa mfano utatumia bakuli namna hii, utachukua saladi kiasi chako ambacho kingekutosha. Na kumbuke kwamba hii unakula vitu ambavyo viko hai na unavila kama chakula. Na unapotumia vitu ambavyo viko hivi, usiogope na usisite kuamua kuchukua mafuta ya mzeituni kama haya na kuamua kuweka hapo kidogo. Na unapoweka namna hiyo, tayari ukachukua uma wako na ukaendelea kula au kile ambacho uko nacho ukakitumia, na saladi yako itakuwa iko vizuri. Unaweza ukaamua kuwa mtundu na chakula. Hii ni saladi, weka chochote unachoona ni vema. Unaweza ukaongeza carrot, unaweza ukaongeza beetroot, unaweza ukaongeza french beans, unaweza ukaweka zucchini, baby marrow. Zile zote zinatumika kama saladi. Usijifunge na mazoea kwamba ni lettuce peke yake. Unaweza ukatumia kitu chochote, lakini ukitumia mafuta mzeituni katika ubichi wake, hayo yatakuwa yamekubariki sana. Na hayo ukiyatumia yatakuwa yamesaidia kabisa kusafisha damu. Namna nyingine ya kusafisha damu katika ulaji wa kawaida, sio wakati wa program maalum ya kusafisha damu. Unaweza ukatumia jamii zote za kunde. Wakati wa wote unapozitumia, ukitaka ziwe za mbaraka kwako, usizikaange. Chemsha, weka kachumbi kidogo. Ikiiva ile iko tayari kutumika. Unaweza pia ukazisprout. Choroko ni nzuri sana kwa kuzisprout. Ukizisprout hautazipika, namna hii ilivyo utaamua kuiweka kwenye salad. Kwa hiyo jamii ya kunde, maharage, njegere, ambazo ni peas, kunde, lentils zote, na hizi hapa mbaazi, unaweza ukazitumia. Ngwashe, kuna zile tunaita nini hizo? Unaweza mkazitumia hizo kwa ajili ya kuchanganya na saladi yako na ukala. Na wakati ukitumia kichwa namna hiyo, naomba ujue kwamba utakuwa unasafisha damu. Unaweza ukatumia jamii ya karanga. Katika jamii ya karanga tuko na sunflower. Naomba nikuambie kitu kimoja. Kupika na mafuta ya alizeti na kula alizeti mbegu ni lugha mbili tofauti. Katika biochemistry, ukiangalia chemistry ya alizeti kama mbegu zikiwa mbichi, na ukiangalia chemistry ya mafuta ambayo yameshasindikwa na ukaenda ukayakarangia kwenye kitunguu, ni lugha mbili tofauti kabisa. Hata kama hujayakaanga, lakini ukiangalia mafuta ya alizeti, sunflower oil, ukaamua kwenda kuyaweka kwenye chakula chako eti una kinaiva, lugha mbili tofauti. Yaani hata position zinabadilika. Ukiangalia position ya carbon na ukiangalia position ya oxygen mahali ilipo, ukiangalia ile strand yake, zinakuwa ni lugha mbili tofauti. Lugha nzuri inayokubalika katika mwili ni hii ya kutumia mbegu katika ubichi wake. Unapotumia mafuta ya alizeti, mwili unatambua kwamba unajua ni nini unachokifanya. Ukiamua kutumia sisame, ufuta, simsim, kuna wengine wanaukaanga na sukari. Kule kwetu wanaita kashata. Ukishafanya vile, ndugu yangu, umeshaharibu. Yaani ufuta tunaozungumzia ni mbichi ambao haujakuwa processed. Huu unaweza ukasprinkle kwenye saladi yako. Hii sunflower unaweza ukaweka kwenye saladi yako. Tuna kitu hapa kinaitwa walnut. Na chenyewe ukitumia ni jamii ya karanga. Lakini ni nzuri kwa ajili ya kusafishia damu. Hizi vitu zote unapozitumia, na almond, na hazelnut, na Brazilian nut, hizi zote ambazo sitaweza kuzitaja zote, ngoja nikwambie kitu kinachozifanya. Zina tiles, zinaweka tiles ndani ya ile circumference ya ndani ya arteries. Zinaweka tiles. Kwa hiyo damu inapopita, ukumbuke damu imebeba vitu vingi. Damu hiyo hiyo imebeba nutrients, imebeba oxygen, imebeba kemikali, imebeba hewa chafu. Sasa zile zingine zinakuja zinajibana huku kwenye ukuta.
Zikijibana kwenye ukuta na nyingine nayo inakuja kujibana kwenye ukuta. Na naturally blood inakuwa na clot. Kwa haka kakijibana kwenye kuta, unakuta baadaye kuna dumping site imeshakuwa formed pale kwa sababu ya vitu vinavyokaa pale. Ukitumia haya mafuta mazuri, nazi, olive, ukatumia na raw nuts, zile zitakubariki kwa namna fulani, zitakusaidia kwamba uweze kutengeneza tiles na ile damu ipite tu na damu yako iweze kuwa nzuri bila kuwa na mafuta mabaya. Ukila vyakula vyote vibichi, nyanya, berries, chochote ambacho kinapatikana kwenye eneo lako, kitakusaidia sana kwa sababu ya kusafisha damu yako. Hivi ni vya kawaida. Ukivila kama vilivyo, vitakubariki. Lakini kuna kitu kiko kwenye maji. Inabidi leo tuanze kukidadavua, tuone kwamba maji kama maji. Maji ni kitu gani? Maji ni kimiminika. Moja, hakina rangi. Mbili, hakina ladha. Wala hakina harufu. Ukiona ni maji umemina kwenye chupa, kwenye glasi na ukaona ina harufu, hayo maji yana shida. Maji yanatakiwa yasiwe na ladha. Kimejaa, ni maji ya mvua yananyesha, iko kwenye bahari, kwenye mito, kwenye maziwa. Maji, walio wengi wanafahamu kwa formula zake, lakini maji imekuwa ni kitu ambacho wanakiita ni solvent. Maji ni kitu kinachoweza kuyeyusha. Ni kitu kinachoweza kuyeyusha. Kinayeyusha vitu vingi zaidi kuliko vingine. Kuna vitu ambavyo ukiviweka kwenye haya mafuta ya olive vitayeyuka, lakini si vingi. Na kuna vitu vingine ambavyo ukiamua kuweka kwenye hizi juice vitayeyuka, lakini si vingi vile. Lakini maji unaweza ukaweka vitu vingi, kwa hiyo wameamua kukiita universal solvent. Kitu ambacho unaweza ukaweka vitu vingi zaidi na ikaviyeyusha, vika dissolve completely. Ukashindwa kutofautisha kati ya kile kitu pamoja na maji kwa sababu kimeyeyuka chote. Maji yana tabia za ajabu sana. Maji kama solvent yana aina zake. Na unakuta kwamba maji pamoja na zile formula zake ambazo universally kikemia zimejulikana kwamba ni hydrogen mbili zilizoungana na oxygen moja, lakini kwamba yanachukua nafasi kubwa katika miili yetu, sehemu kubwa ya miili yetu. Wanacheza 65 tu 70 tu 75, lakini bado unaiona kwamba asilimia kubwa ya miili yetu, misuli yetu, moyo, maini, mpaka mifupa iko na maji. Maji yanahitajika mwilini kwa ajili ya seli kufanya kazi. Na utashangaa kwamba ukianyima tu maji, seli hazitaweza kufanya kazi. Maji inasemekana kwamba damu karibu 80%, karibu 80% ya damu yako ni maji. Ndio maana leo tutatumia muda kuzungumza kuhusu maji. Kwa sababu kama maji utakayokunywa baada ya dakika chache, angalia ile damu yetu tuliyoiunda kutoka kwenye chembe hai. Kama maji uliyokunywa baada ya dakika chache, maana hata sasa hii ni damu na tunaenda kuongeza tena maji mengine, umeamua kunywa maji, utakuta kwamba tunazidi kuongeza maji ambayo yanaenda kuwa damu. Na kama 80% ya yale maji yanakwenda kuwa damu yako, na hii damu ndio itakayopita kote, itakayopita, itakayofanya yote, ni lazima tuchunge sana kwamba ni maji gani haya tunayokunywa. Ni maji ya aina gani? Kwa sababu pia maji katika damu, vile vitu vinavyobebwa, virutubishi, amino acids, vitamini na madini, ni lazima viyeyushwe kwenye damu. Na hivyo vikiyeyushwa kwenye damu, vikienda viende vizuri na vifike huko vinavyotakikana, na yote hayo inategemeana na quality ya hayo maji. Kazi ya maji kwenye damu, cha kwanza, kama ambavyo tumezungumzia hiyo pH,
Tunatakiwa tubaki kwenye 7.35, 7.45. Maji atakubariki kufanya hivyo. Lakini hebu tuzungumze tu kwa vizuri kama umenielewa. Maji yetu mengi tunayokunywa yako na pH ya ngapi? Umeshawahi kuthubutu kuangalia maji unayokunywa yana pH ya ngapi? Tap water zetu ziko na mostly pH ya 7. Ukigeuza chupa yako ambayo unakunywa, sijui utakuta pH ya ngapi. Na ikiwa hivyo ndivyo ilivyo, lakini mwili wako unataka uwe na balance ya pH ya 7.35 au 7.45. Kwa hiyo ni kwamba kama ukinywa maji ambayo pH yake iko less kuliko ile ambayo mwili wako inataka, itakuwa inavuruta, kutakuwa kuna mvurutano kati ya mwili wako unavyotaka na kile ulichokipeleka. Lakini maji yanahusika katika kubalance joto lako mwilini. Maji yanahusika katika kubalance pressure katika mwili. Kuna watu leo wakipelekwa hospitali, cha kwanza anaumwa kweli, lakini cha kwanza wakifika wakishamwangalia, wanamwekea tu drip ya maji wanamwacha rudi nyumbani. Uongo kweli? Yaani yeye ugonjwa wake ni kupewa drip, maana ameshindwa kunywa maji na mdomo, anapewa maji kwenye mishipa anarudi nyumbani. Maji yana mvuto kielektronikali kiasi kwamba, kwa mfano hapa niko na chumvi, yana mvuto wa ajabu sana maji, ambayo ikiwa nitachukua maji niamue kuweka chumvi, ni kitu ambacho wote tunafahamu, yatapoteza completely hiyo chumvi, kwa sababu electronically kuna communication inayofanyika na maji. Inaweza maji ina uwezo wa kuvunja compound, inavunja compound moja inatengeneza compound nyingine. Ni nguvu ya maji. Maji ina uwezo wa kujenga compound yake yenyewe. Maji hayo maji, kwa sababu yana uwezo huo, lazima tusiangalie tu maji kama kitu tunachokitumia kama kwa mazoea. Tuangalie aina ya maji, kwa sababu maji kokote yanakokwenda, ikiwa ni kwenye ardhi, ikiwa ni kwenye mito, ikiwa ni kwenye maziwa, ikiwa ni baharini, ikiwa ni ndani ya mili, maji hatembei peke yake. Maji yanatembea na minerals, maji yanatembea na kemikali, maji yanatembea na vitamini, maji yanatembea na madini. Uyakute hata kwenye maji machafu, mvua imenyesha na maji yanakwenda. Maji hayatembei peke yake. Maji hayatembei peke yake. Na kwa sababu maji hayatembei peke yake, yanabeba hizo kemikali na vitu vingi. Lakini katika miili yetu, maji ndio tunayotegemea tubebe virutubishi. Sasa virutubishi vyako, ina maana kwamba vikikutana na aina ya maji ambayo hayatakubali kuviyeyusha, unaweza ukala, lakini virutubishi vyako visiwezi kuingia ndani ya mwili. Ngoja nikwambie hivi. Huu mvuto kielektronikali, mvuto unaotokea unapoweka maji mahali fulani yakavunja yakaharibu, inatusaidia kuweka acid balance kuwa sawa, kwamba ndani ya mili yetu imaintain ile homeostasis mahali panapotakikana kwa ajili ya pressure yako kuwa nomo, joto kuwa nomo, kila kitu kuwa nomo. Maji yana play role kubwa sana. Kwa hiyo ni lazima uchunge kwamba hii acid base balance inakuwa maintain vipi kwa aina gani ya maji unayokunywa. Sijamalizana na kuhusu maji. Unajua maji ni uhai. Na afya ulio nayo leo kwa namna kubwa, ikiwa wewe ni mtu wa maumivu na unajijua kabisa wewe ni mtu wa maumivu au wewe ni mtu wa uchovu, inategemeana kwa namna kubwa na maji unayokunywa. Na ngoja nikwambie, kama wewe ni mtu ambaye hata ukiambiwa kuinama kwa mfano ukabakia hapo, kuna watu watalia hapa, kuna watu tu watasikia ra vizuri wakibadilishiwa tu maji. Maji tu. Na kwa hiyo ni lazima tutumie hekima kwa ajili ya kuchagua ni aina gani ya maji tunywe, kwa sababu maji unayokunywa baada ya dakika chache yanakuwa ni damu yako. Sasa damu yako ikoje? Damu yako ina quality ya maji uliyokunywa. Damu yako ina quality ya maji uliyokunywa. Kuna aina za maji. Kuna mineral water, ina maana imeongezwa tu madini ndani mwake. Kuna sparkling water. Kuna hizo carbonated water. Kuna spring water. Kuna tap water. Kuna hard water. Tena kuna maji tunayochemsha, boiled water.
Kuna raw water. Sasa ndo utaniambia kwamba kuna raw fruits, raw vegetables. Lakini kuna raw water. Ndio, kuna raw water. Kuna rain water. Kuna snow water. Kuna filtered water. Na kuna soft water. Kuna reverse osmosis, yani wanatumia mambo mengi sana kwa ajili ya kutengeneza tumaji. Kuna ionized water, utatumia mashine zao na uta ionized water. Ni kwa sababu wamegundua kuna kitu kikubwa sana kwenye maji. Ukikipatia tu rafiki yangu, ukikipatia, uko vizuri. Ukikipatia hicho kitu, wewe uko vizuri. Kuna distilled water. Na unajua, katika haya maji yote ambayo utakuwa nayo, naomba ni kuonyeshe tu kitu kidogo ambacho utakuwa unakifanya, ambacho kwacho hicho kitakubariki kwa namna fulani. Katika hizi aina za maji, nitazigroup katika namna mbili tu. Nimetaja maji mengi kweli, aina nyingi kweli. Hata maji uliokunywa leo, naomba nikwambie ni either yamekufa au yako hai. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Yaani wewe umeona lundo la majina sparkling, carbonated, tap water, reverse osmosis. Lakini maji uliokunywa hayo yote niliyoyataja ni vitu viwili tu. Either ni maji yako hai au ni maji yaliyokufa. Tuko pamoja? Hebu tuzungumze sisi ambao tuko hapa na wewe unayeendelea kunifuatilia. Ikiwa maji utakayokuwa yamekunywa yamekufa, yamekufa, yale maji marehemu wota. Na umekunywa marehemu wota, baada ya dakika chache yametengeneza damu. Hiyo damu ikoje? Marehemu blood. Marehemu blood. Bahati nzuri itakuwa imechanganyika tu na kauhai fulani huko ndani. Lakini ufanisi wake hauwezi kuwa sawa. Na ikiwa kwamba umekunywa live water, maji yaliyoko hai, ina maana umetengeneza damu ya namna gani? Maji ya namna gani? Ngoja tuchanganue, maana ninatamani ni kuwin kwa namna fulani. Kama maji yana uwezo wa kuyeyusha na yanatakiwa yayeyushe vitu vyote ili viweze kuingia ndani, yakiwa yamekufa, ina maana kwamba wewe utapeleka ufu ndani ya seli. Yakiwa yako hai, ina maana utapeleka uzima ndani ya seli. Maji yaliyokufa yana contaminants. Yana uchafu, yana sumu, yana kemikali. Ni hard water. Ngoja nikuulize labda swali unaweza ukanielewa vizuri. Umeshawahi kufua, unaweka kipande ya sabuni namna hii, unajaribu kufua na unakuta kipande inaisha na povu hakuna. Umeshawahi kuona hiyo? Ile ni hard water. Sasa fikiria hiyo hard water ndani ya mwili, naye inang'ang'ana kuingia, naye haiyeyushi vitu. Maana sabuni yenyewe imeshindikana kuyeyusha. Na kuna sabuni nyingi, maji ya mvua, umeshawahi kujaribu maji ya mvua? Unapiga tu namna hii, hata wengine wengi mvua ikinyesha tunafanyaje? Tunakinga namna hii, tunasema tutafulia hiyo. Kwa nini? Ukifanya tu namna hii ukirudi povu imejaa. Kwa nini? Ina dissolve. Kwa hiyo mifano miwili, umenielewa? Umeshawahi kuchukua maji ya bahari ukapiga sabuni? Umeshawahi kujaribu? Maji nzuri kabisa unachota kwenye bahari na unapiga sabuni, kipande itaisha na nguo itakuangalia na uchafu utakuangalia. Maana hata uchafu haiwezi kudissolve. Lakini ukichukua rain water ile inakusaidia. Kwa hiyo ukinywa hard water, uchukue maji ya bahari uende ukanywe, seli zako dakika moja zitafanya hivi, zita shrink na utakosa energy. Kwa sababu cha kwanza yanaiba maji na virutubishi ndani ya mwili na hayafanyi chochote. Kwa hiyo maji yale hayana uhai. Maji yenye contaminants yanaharibu uwiano wa asili wa mazingira yetu, wa zile pH ya 7.35, 7.45. Ukinywa maji yaliyokufa hayakurudishi uzima. Na unajua, naomba nikwambie concept moja. Maji yaliyokufa yana domesticate damu yako. Ili unielewe katika concept hii, fikiria unaye mambwa mawili. Mtu yeyote anayefuga mbwa anatamani mbwa aweje? Hebu nikusikie ukiniambia. Anakuaje mbwa? Okay. Sasa kama mbwa, umefuga mbwa, na yule mbwa sisi kule kwetu tunasema mbwa koko.
Mbwa koko yuko hivi, analala pale hivi, tena analala karibu na mlango. Alafu akimaliza, amelalia miguu yake namna hii. Alafu ukiangalia namna hii, unafungua geti. Ananyanyua tu jicho moja namna hii, ni mvivu hata kunyanyua macho mawili. Alafu ukimaliza unafungua geti, unapita mbele yake, anakuangalia, alafu anarudi analala. Alafu ukimaliza unaingia ndani. Utabebana na kile unachobebana nacho tayari. Utatoka utaenda umebeba, anachungulia tena kama umemaliza. Na unafungua geti unaondoka unaenda. Huyo ni mbwa unayempa chakula. That is a domesticated dog. It is already been domesticated. Huyo ni vile tu siwi nitaambiwaje nikisema hapa kwamba anatakiwa asikae kwa hiyo nyumba. Ukiwa na damu ambayo iko hiyo, na damu ndio imebeba askari wanaotakiwa kukuchunga. Unapozidi kunywa hard water, maji yenye contaminants, unakunywa maji ambayo yamekufa. Ngoja nikwambie utakachokifanya. Kwa sababu humu ndiko inakosafirisha askari, na askari wanatakiwa kuwa wild. Mwisho wa siku, askari naye atakuwa kama domesticated dog. Anaangalia parasites, anaangalia fungus, anaangalia bakteria. Anasema uwi wamekuwa wengi. Na anaangalia kwa macho. Alafu akimaliza anasema I'm overwhelmed. Kwa sababu mwenye yale mazingira, kwa sababu acidity iliyoko mle ndani, yeye inampa joto. Anasema kwanza I cannot eat, I cannot function well. Anaangalia namna hii. Anasema oh yeah, mwishoni unagonjeka, unasema ngoja nikatafute dawa. Kwa nini unapata mavamizi wakati ambapo uko naye askari ndani mwako? Have you ever asked yourself that question? Wewe uko na askari ndani, wa kila aina. Askari upelelezi unaye, askari wanaoharibu unao, askari wanaoweka rekodi unao, askari wa kila aina wanachunga sehemu ya hewa unayo, sehemu ya majimaji inachungwa na askari wazuri, maeneo ya mafuta mafuta yanachungwa. Kwa nini unagonjeka? Kwa nini bakteria? Kwa nini parasites? Ilikuwaje wakazaliana mpaka wakawa wengi? Askari walikuwa wapi? Uliza ni maji gani unayokunywa, mazingira gani umeyaweka askari wako. Ikiwa umewapatia maji aliyokufa, ngoja nikwambie, wewe hauna askari. Uko na shida. Hebu tuangalie tofauti ya maji aliyoko hai. Maji aliyoko hai yanatafsiri lugha. Umeshasikia maji yanayotafsiri eh? Ya umeshafikia maji aliyoko hai, cha kwanza ni hai. Yanatafsiri lugha ya cells. Yanajua needs. Akisikia na kiu, maji yakifika yanasafiri, yanakwenda mpaka pale yanapoitwa. Na ni maji yanayoweza kusema hivi, ngoja tuweke mpango. Tuweke mpango kwamba potassium aende ndani, sodium akae nje. Na anaweka huo mpango, potassium ngapi aende ndani, na sodium ngapi aende nje. Na potassium akiruka ndani, anasema protein twende. Yani anacommunicate, anajua need, anajua hapa panataka minerals. Maji anajua, kwa hiyo akiruka ndani anabeba mineral. Anajua kuna umeme pale katika cell membrane. Na yeye anatambua, anasema hapa hana shida vitamini, hapa ana shida ya amino acid. Anaruka na amino acid. Anajua kila seli inataka nini, maji. Naongelea maji inayotafsiri lugha ya kila seli. Naongelea maji yanayo network your brain. Anajua kabisa mahitaji ya brain yako. Anajua huyu kuna waya umetoka hapa, unapeleka moto kwenye moyo, anatoka kwenye moyo, ana network kwenye liver, ana network kwenye pancreatic cells, anaangalia network imekaa vizuri. Maji, naongelea maji yanayo communicate. Haya maji yanayo communicate yanaobeba ujumbe wa mahitaji ya cells. Yanasafirisha ndani ya cells. Kila chembe hai ndani ya mwili inataka maji. Kila chembe hai ya mwili. Hii live water tunaoizungumzia, live water. Kwanza ni fresh, ni clean, ni organic. Na kitu cha msingi ambacho nataka uangalie tofauti, it is electronically communicating between the cells. Ni maji yenye healing properties. Yaani maji yaliyoko hai ni tofauti kabisa na maji yaliyokufa. Na kama maji yako na healing properties kwa mfano, ni maji yanayojishughulisha, yanafanya kazi ya kuyeyusha, yana dissolve. Ni water with consciousness. It has structural properties. Naongelea maji ambayo yanaweza yakaona kemikali, inazagaa na inaona kwamba hii si chemical mwili unataka. Maji inasema, "Oh, kumbuka structure ya maji. Hydrogen 2 pamoja na
oxygen moja. Inaji ionize, maji yaliyoko hai. Yanaji ionize, yanavunja ile hydrogen imekaa huku na oxygen imekaa huku. Hydrogen anasema, wewe nisiye kutaka katika mwili, I will hold your hand and take you where you're supposed to. Anatoa. Anaenda anakamata kisichotakiwa. Ni maji hai. Kwa hiyo anajua kabisa kwamba huyu si sawa akae hapa. Anashika mkono anatoa. Humwambii, hakuna mwanadamu yoyote anayemwambia maji kafanye. Na ndio maana ukipata kiu ya maji rafiki yangu, kunywa maji sio kinywaji. Jifunze kutii kiu yako, lakini pia kama unajua kwamba damu yako almost 8% ni maji, mwili wako 65-75% ni maji, kubali kwamba mwili wako upate maji safi kila wakati. Lakini live water. Wild water, ambapo tumesema tunataka mbwa kali, tunataka maji ambayo yana uwezo wa kumingo namna hiyo ya kuharakisha, ya kuvunja na ya kuharibu. Tunataka maji yanayo balance hiyo pH ili atupatie mwili wetu baki alkaline. You need an alkaline blood, alkaline body. Mazingira yako yawe alkaline ili yaweze kufanya kazi na husika. Tunataka maji yanayosaidia mwili kupambana na parasites. Maji yatakayowezesha askari kufanya kazi yake vizuri. Ni maji yanayoongoza madini. Angalia hapa, nitakuwa na vitu vilivyoko hai. Na nikiona kabisa kwamba kuna vitu vingine kama cucumbers iko hai. Na kuna kitu kingine kama ndimu iko hai. Na kuna kitu kingine kama minti kiko hai. Na nikachukua kitu hiki, nikaamua kukinga maji ambayo huenda kwa makusudi kabisa ndio maji nilio nayo. Maji ulio nayo unayokunywa. Inawezekana ikawa ni ya chupa. Inawezekana ikawa ni maji umechemsha. Lakini ukishachemsha ile inaitwa nini? Maji ukishachemsha inaitwaje? Inaitwaje maji? Mnaogopa najua kusema. Lakini kama umenifuatilia, kwanza ukishaipika inakuwaje? Chochote kilichopikwa kimekufa. Nimesema chochote kilichopikwa kimekufa. Mboga iliyopikwa imekufa. Marehemu mboga, marehemu marage, marehemu nyama, marehemu mchele. Kuanzia asubuhi unakunywa marehemu chai na marehemu mkate. Mchana unakula marehemu chipsi na marehemu soseji. Na jioni unakula marehemu rice na marehemu nyama. Siku yako imeisha na marehemu maji anamalizia. Sasa mwili wako utakuwa hivyo tu naelezea. Lakini kwa mfano, una maji yako mazuri ya kunywa, umechemsha au ni maji ya chupa. Unaweza ukaamua weka vitu hai. Unaweza ukaamua kama hujali harufu ukaweka kitunguu. Kile kiko hai, kiko ionized. Ukaweka cucumber, ukaweka mint, ukaweka lemon zima, sio kusqueeze, ukaweka zima kama lilivyo. Utakachokutana nacho baada tu ya muda kidogo, utakuja utakuta bubbles. Utakuta bubbles zimejaa. Kwa sababu cucumber ina breathe. Cucumber inatoa through osmosis, inatoa minerals, vitamins, inaingia kwenye maji. Kwa hiyo haya maji utakuwa unayionize. Haya maji utakuwa unayapa uhai. Lakini maji haya yako na kemikali. Haya maji yako na contaminants. Zote zile contaminants zitaondoka, zitaingia ndani ya cucumber. So baada ya wewe kujua kunywa maji, usile cucumber, usile ile fruit uliyoiweka ndani. Nitarudia. Ikiwa umeweka apples ndani, unaweza ukaweka apples, unaweza ukaweka watermelon, unaweza ukaweka ginger, unaweza ukaweka beetroot. Maji haya ni tofauti. Haya ukimaliza unaweza ukamimina ukasqueeze lemon ukanywa. Lakini haya uliyoweka mavipande makubwa makubwa, baada ya muda ukija utakuta haya maji yako na bubbles. Yamekupatia uzuri wa hayo maji, yamekupatia uzima wa lile tunda. Yameweka humu ndani. Kunywa maji, wacha apple. Wacha ile tunda ulioweka ndani. Kwa sababu imebeba all impurities ambazo ziko kwenye maji, including chlorine. Ngoja nikupe homework. Chukua chlorine test.
Ipime maji kabla yaliyochemshwa ya chupa yoyote, pima, angalia content ya chlorine. Alafu fanya ninavyokueleza. Ukimaliza nenda tena kapime ile chlorine hata baada ya dakika chache. Kapime, utakuta chlorine yote inakwenda kwenye hapo, inakwenda kwenye tunda uliloliweka, inakwenda kwenye ile onion. Hayo maji ukinywa baada ya muda ni maji yaliyoko hai. Yale maji ya namna hiyo yatakuwa ni maji yatakayobariki damu yako na askari wako. Utakuwa umesafisha damu. Ni maji yanayopunguza kasi ya seli kuchakaa. Maji ambayo yako na healing properties ni maji yanayoongeza kinga mwilini. Ni maji ambayo yanapambana na maradhi mengi. Maji yenye healing properties yanasaidia kwenye addictions. Kuna watu wako addicted na vitu mbalimbali. Ukinywa maji ya namna hii ambayo yamewekwa vitu hai, utakuta yanasaidia sana kwenye addictions. Yanafanya damu yako kuimarisha ulinzi. Lakini ni maji yenye intelligence. Ni maji yenye intelligence kwa sababu gani? Ni maji ambayo yana conduct information. Ni maji yanayoongea. Hey hydrogen, mimi naingia hapa, wewe ingia hapa. Hello. I just love water bana. Maji inakaa kitu mzuri. Ambia hey, OH. Sikiza, kamata huyo. Yaani unasikia unaingia kwa compound ya mtu, ukichungulia tu namna hii huja ring bell, unasikia woo. Tayari nakwambia hey, chunga bwana, hapa ni kwa wenyewe. Maji yao yanakwambia. Kwa hiyo kaparasite kakiingia, tayari wanaanza kuambiana, sikiza wewe hapo unaenda kufanya nini? Moja anabadilisha environment, ile environment inakataa ile parasite haiwezi kuishi. Why? Parasite mengi hayawezi kuishi kwenye alkaline environment. Na maji yanaweka msimamo. Mimi my environment is alkaline because I am alkaline. My plants yote ni alkaline. My fruits ni alkaline. Kwa hiyo chakula chako nakula ni alkaline. Kwa hiyo anasema hii imekaa mzuri. Na kwa sababu hiyo basi, kama hayo ni maji yamekaa, embu kumbuka zile natural spring water za zamani kule Ushago. Nani ameshe kuziona? Embu nione tu mkono. Anejua spring water, maji ya chemchem ya Ushago. Embu nyoosha mkono nione. Maji inatoka ardhini namna hii. Unaichota kwa mchanga pale kwenye mdomo yake ikitoka namna hii. Na zamani ulikuwa unachota, unaenda unaweka kwenye kibuyu na unakunywa. Ilikuwa haichemshwi. Lovely. Lovely. Natural spring water. Ile ilikuwa ni maji hai. Tulikuwa tumewekewa tu, bahati mbaya tumeviharibu vyanzo vyetu vya maji. Ninatamani tu wale ambao bado wako na vyanzo vizuri vya maji waweze kuangalia tu maji yao vizuri, kwa sababu yanasaidia sana kwenye absorption. Ni maji ambayo ukinywa yanasababisha nutrients zinaingia ndani, lakini uchafu unatoka nje na communication inakuwa barabara. Ni maji ambayo ukinywa quality water yatadetermine ubora wa afya yako. Ngoja nikwambie kitu. Laiti kama tungejua uthamani wa maji yetu tunayotumia. Mwili wako, breathing peke yake. Ukienda haja ndogo, ukakojoa, ukapata choo. Kwa siku, unatumia lita 2 mpaka 3 za maji, unatoa nje. Je, unakunywa maji lita ngapi kwa siku? Are you replacing it? Yale maji yametoka, unarudishia? Nani hapa anasema mimi nakunywaga lita tatu kabisa sikosi? Nimeona mkono moja. Hebu angalia kweli kwenye audience. Na wewe kule nyumbani unakunywa lita ngapi kweli? Ukiwa mwana michezo ni zaidi. Ukiwa unagonjeka ni zaidi, maji yanapotea zaidi. Lakini ikiwa tu uko kwenye comfort zone, tena uko na AC, ujue kabisa unavyo. Hebu ngoja nikwambie tena kitu. Chukua tu glass, weka kwa mapua. Angalia vile u breathe in and out mara 5. Utaona kuna steam tayari inakuja. Ile ni maji unapoteza. Kwa mimi kuzungumza hapa, napoteza sana maji. Kwa hiyo ningetakiwa basi ninywe maji mengi, na ni kweli nakunywa maji. Unapoamua kusafisha damu, chukua siku kama 7, safisha damu. Fanya hivi vitu. Kula hivi vitu. Hivyo tu, sio nje hapo. Lakini epuka vitu vyote vilivyopikwa, epuka vitu vyote ambavyo vina sukari. Epuka vitu venye chumvi. Epuka chai. Epuka pombe. Bidhaa zote za nyama, wakati ambapo umeamua nasafisha damu, wachana nazo. Vyakula vilivyokobolewa usile. Utakapoamua kwamba mimi nataka kusafisha damu, amua kuepuka vitu vyote ambavyo havikubariki.
Vitu vyote ambavyo vina shida achana navyo. Vitu vyote venye shida achana navyo. Kuna watu tunapenda sana chai, achana nayo. Kuna watu tunapenda soft drinks, achana nayo. Ile inasababisha damu yako inakuwa sio. Naomba tu nione. Nani anasema ninakunywa maji lakini kwa sijaelewa kama kumbe mambo ina maji na mambo mengi. Hebu nione. Natamani nimbadilishe mtu fulani akafurahie maji. Na wewe ambaye uko nyumbani, naomba nikwambie kitu kimoja. Kwa sababu umejua maana ya maji. Ukiyapenda maji, maji yakakutunza vizuri. Mwili wako utakuwa na afya njema zaidi. Ninatamani ubarikiwe ili mwisho wa leo ukawe umekuwa ni mwema zaidi na ukafanye vitu vizuri zaidi na ukawe na afya njema na maumivu ya kutoke kwa sababu umekunywa maji yaliyo sahihi. Asante sana.